nikirudi hapa kidogo then nende home. Huko ni wapi? Ani place tu nimetafuta tukamtulie then nende home. Siwarakecha. Ah, kwa mbona tuko na wageni? Brother wangu alikaa. Nini ni babe? Brother wangu alikaa sasa ni hapa for now. Please ndio. Ah, nini ni babe? Sasa unaanza gani? Ah, tunacheza tu pillow fight then. Pillow fight. Alafu itaenda kwa babe acha maswali nini ni? Kwa maswali. Jumi ukusingia, alafu kwa kusimeniambia tunakuja. So, cheki babe, nimespend na wewe all that money then unaanza kuniambia hivyo sure. Pesa gani? Babe nimekutumia 15 that ya fair, right? 15? 15 that. Acha kuniambia. Gizo tu. Uko serious? Unajua Brian ananipea ngapi? Who is Brian by the way? Who is Brian by the way? Hapa kuku umefinya kama mluya kuku mzima imeisha. Kuku. Then hapa unaanza kuongea sijui nini nini hizo Brian my food. Kuku hata nijia hapa. Cheki acha kufanya nijia. Mtu ingie tu anda mejo. Mesema singi. Seriously, acha kunifanya ni jam. Ni nini mbaya na wewe? Nini na kusumbua? Unataka tuingie tufanye nini? Yenye na kuniambia tu ama demu. Right skin ni sumbua bure tu. Acha kukua hivyo. Ni nini wewe tunaulizana? Hii ni siku ya pili kupatana na ushaanza. Ni nini wewe? Acha kunifanyia. Unadhani sijui chenye unataka? After tumeingia? Mimi ni kununulia hizi viatu. Then unaanza kuniongelesha hivi. Viatu nikutolee nikupatie. Usikue hivyo. Siwezi spend na wewe. Hata ni mimi nimekupa hizi kama viatu zote alafu aanze kusema hapo. Sasa umeenda huko. Wewe kwenda huko.